ambao wako na intention ya kufunga maisha mtu. Sasa anashika, anafunga maisha yako kwa njia ya siri, wewe usielewe. Ushaona kuna mtu yuko kesini na kesi yake inakaribia naye, lakini kuna mtu ambaye anatafuta hiyo file yake, anatafuta file hiyo, file inakosekana kwa njia ya utata. Kuna mtu ameipa jamani, imepewa na itajuka hicho kwa kazi fulani, lakini hiyo kazi anaitwa anaitwa leta wengine, yule ambaye sisi kuitwa haiti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni uchawi, ni mambo yanafanya uchawi mafundo, ni mambo yanafanya ya kushirikina kwa njia ya kisiri au katika njia tofauti, mtu akose kuelewa. Kwa mfano, mke anaweza mwanamke wa nje anaweza kupiga mume wake uchawi mafundo pasipo kujua. Ukiwa unalala unaamka kila wakati yule mtu ambaye umesema sitaki nimuone naye, kila wakati utakapokuwa naye ndio yake pate amani. Na wale wale ambao walikuwa walevi, kuna mtu ambaye anatengeneza ile kinywaji cha ile vinywaji na uchawi fulani. Sasa utakuta huyo mtu anaweza kushirika na uchawi na anaenda na leo huko, lakini ni mpaka apite kwa shiko. Pasikuo ndio anaweka mrudi wa mwisho ndio aende kulala. Lakini asipopitia pale hatapata amani. Mazoea. Na si wako sasa kwa ajili ya watu, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanashika ufahamu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia ya kichawi, kuna mtu anaweza kuwa anasafiri nchi ya kigeni. Lakini on the process anaposafuta zile visa, unakuta visa yake za wengine zimekuja yake imeshindwa kufika. Pigo la uchawi, watu wameshajua watakusafiri. Kuna kitu kinafanyika alafu hapo inakuwa bloku. Unapata mtu anaanza kutafuta pengine ni passport, lakini kutakuwa na changamoto pale pale katika process hii ambayo unafanya, kwa sababu kuna mambo fulani kwa delay na mambo ya kawaida. Kwa hiyo sasa Mungu si atusaidia kupata kibali. Kuna wengine kazi zao zinapoteza wengine kupitia uchawi wa kisiri. Waeleza Yesu na kitu chako, nasema uchawi wa fundo ni kitu cha kwako na kikutese. Wanashukua pesa yako kusaidia mtu kwa roho safi bila shida. Lakini huyo mtu kama ananyambana na wewe, huyo pesa umempa anaweza kukutengeneza na ndio atakuwa mwisho kupokea pesa na kazi yake. Bwana sasa. Kwa njia ya kisiri. Bwana ukipatia kwa roho safi huyo sio mbele ya nini naye. Lakini vile alipo atakwenda aende aipatie nyoka katika mizimu. Nyoka mezi ile baraka. Baraka zako zote zitakuwa ndani ya nyoka. Sasa ni mpaka mtu huyo afanyiwe ukombozi na kupatia nabii ambaye anaelewa na kuona anaona mambo ya kiroho. Ndio anaweza fanya ibada ili nyoka itapige zile pesa kwa muda kushinda. Bwana Yesu sasa. Kuna watu ambao wako katika maisha leo wanaishi kuteseka, wanaishi kusumbuka. Ni kwa sababu tayari maisha yao yalikamatwa, yalinaswa. Hata ile takataka bora fagia nyumba, mtu akitaka kukamatia ile takataka anaweza kukamata. Bwana Yesu sana. Kuna tu mbili, lakini tembele anachukua sehemu ya takataka zile ambazo umetumia nyingi na ipeleka katika madhabahu, anachukua riziki zako bila ile kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu au hunifahamu? Na kama unapata ile kweli, Bwana Yesu asifiwe sana. Mchanga wa shamba yako unaweza kuchukuliwa na ukaenda ukanenewa na ukafanya ibada mbaya, na kuanzia hapo mambo yakaharibika katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ndani hii wiki watu wanafika na kuomba. Na tutakuwa na kifafu ya kufunja uchawi wa fundo, na mimi nitatoka salama kwa jina la Yesu. Na kupitia wewe wengi watasaidiwa katika familia. Kama wewe ni mmoja wao, wayale na baadhi ile niliongea ama niende tena kuyaongea, nasema utatoka salama. Nasema utafunguliwa salama. Haleluya. Kwa kutoka mlango wa 7:11. Nasema nini? Sasa tuwa. Nasema nini? Nitasoma kwa uwezo roho. Nisome. Kitabu
ni Kutoka mlango wa 7 mstari wa 11 unasema hivi. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani Farao ameamini ushirikina. Ni mtu kumbuka ashambulia Musa wakati mmoja ama kipindi fulani. Na Musa ametoka katika boma, anajua siri zote za ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hapa amelegeshwa na Mungu kwa mission tofauti ya kuokoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Na Mungu amempa mbinu tofauti ya kujinasua. Amen. Kuna uchawi wa mafumbo tukifika pale. Na huyu mtu alitumia aina nyingi, kuna aina nyingi ya uchawi. Kuna uchawi wa majini, kuna uchawi wa mafumbo. Bwana sana. Kuna uchawi wa majini, kuna uchawi wa mafumbo. Kuna uchawi wa nyoka, kuna uchawi aina mbalimbali. Yategemea ni uchawi wa gani na mtu gani ambaye anataka kushika ama kukamata maisha yako. Bwana sana. Kuna nyama inaitwa anol. Kisuza anol, swali ni mbundi. Kwa mnyama akija kipa kama kwa mtu yule karibu ama kwa nyumba kwa nyumba juu, kuna sauti anatoa. Akitoa ile sauti, kuna habari anakuletea mbaya. Amen. Tawati watu kule akija vile waga tutoka na fito ya moto inawaka moto hivi. Kwa hiyo sio naye ndio mimi nasema kumtia na Yesu anaona. Kitabu kile cha sahihi ndio mimi sana. Ndio na wao wakina babangu wakizifanya hizo kazi. Amen. Amen. Kuna mtu yule kuenda bana macho kitu kama hapa hivi. Huko iko basi.